kesho ni mkongo na msudi. This utakula this. Nataka ni manze. This utakula this. Nataka ni manze. This utakula this. Kwanza wa mablue tiki moji biringanya na wapasha ligizo aki. This utakula this. Nataka ni manze. This utakula this. Nataka ni manze. This utakula. Yo, what's up my good people? Hope you go fit, hope kana kuendea be fine. So like another Kenyan banger, another Kenyan song. So like kwa Kenya tumekuwa kali this year. Tunataka kuprove yao si wabongo nini nini like this time atuwasikizi tena. So Ssaru ame team up na Trio Mio na Timmy Tdat tokamo kufanya ngoma kali sana. Hii ngoma inajiita Kichwa tu. So like Ssaru ameua sana vibaya sana kwa hii ngoma akiwa na Trio Mio. So like nataka usicheki challenge. Uniambi unafilaje cause mimi kuwekea tu zile vitu zile fine tu. Yani. So je kisi lazima ujue ku dance. Like unaweza kwetu hata kuna unataka sema unaweza shindwa hii slow mo manzi. Hauwezi shindwa na slow mo. Twende kazi. Nataka nigalie na penda sofa mi. Vibe inafunga nahitaji kujiachilia. Manzi ni hivyo tu rahisi tu. Wewe tu jiachilie tu. See you next time manzi. Bye bye.